Asante sana baba. Mwingine anasema nashukuru kwa ufafanuzi mzuri, lakini naomba kuuliza, kwa nini anazikwa siku ya 4 au ya 6 na sio siku zingine? Ni katika kuandaa tu, sio tu ni maandalizi, watu kufika. Kwa mfano sasa hivi Baba Mtakatifu ni mkuu wa nchi, kwa hivi zile protocol na ugeni mkubwa sana. Zile watu nakumbuka wakati wanazikwa Papa Yohane Paulo wa pili, wakati ule alikuwa nani Bush na Mugabe, ilibidi wakae kiti kimoja karibu ndio ile ilileta msisimko mkubwa sana ulimwengu. Kwa hiyo hata viongozi wa kitaifa, zile protocol, mipango ya airport nini, kuingia na kutoka, ndio maandalizi makubwa lazima yafanyike. Yaani ni mazishi ambayo sio ya kawaida. Naona hata kama askofu wa kawaida tu akifariki, mazishi yake yanavyokuwa, au kama tulipopata msiba wa mpendo wetu Rais Magufuli, maandalizi yalikuwa. Kwa hiyo ni muda ile minimum period ya kuandaa. Asante sana Baba Felix Mwishobozi kwa mambo mazuri ambayo kwa kweli umetuandalia. Wengi tulikuwa hatufahamu nini kinafanyikaje, nini kitafanyika, itakuwaje, na hatimaye umeweza kutufungua macho leo. Na hii sio kwa bahati mbaya, ni jinsi gani ambavyo basi kwa ule uzoefu wako katika utumishi kama padre, lakini pia ukipangiwa utume wako katika mji ule wa Roma, umeweza kutueleza jinsi ambavyo pia hata uliweza kushuhudia baadhi ya mambo moja kwa moja, hata kukutana na Papa. Sisi wengine tulishia kumuona walau kwa umbali wa mita kama 5 hivi. Lakini basi umetushirikisha kitu ambacho kweli sisi kama Wakristo, sisi kama wanamwangaza, lakini pia na watu wote ambao walikuwa hawajui nini kinaendelea, nini itakuwaje. Inawezekana basi vizazi hivi vya karibuni havijashuhudia au havijui nini kinafanyika kitu kama hicho kinapotokea, kwa sababu kwa kumbukumbu zangu nafikiri aliyefariki akiwa bado yuko katika huduma, akiwa katika kiti chake cha uongozi alikuwa Papa Yohane Paulo wa pili. Baba Benedikti yeye alisema naomba nisogee pembeni, kwa hiyo alifariki akiwa kama Papa mstaafu. Kwa hiyo hili limetokea, nafikiri wengi linawapa mshtuko na wengi wanatamani